Nenda kwa jirani muombe. Jirani. Jirani. Halo. Kuna mtu kweli? Eh. Afungua kiasi. Baada jirani. Asante sana. Naomba nisaidie panga yako nikate kuni. Asante. Ndiko anatumia sijui. Kuja na kuni yako kati hapo. Ai, sina tena naye tu. Hivi yeye anataka. Anataka nitumwe kuja na nini kuni yako kati hapo. Sawa sawa nakuja sasa hivi tu. Sawa. Eh, nakungoja hapa. Sawa nakuja. Sawa. Na ningine nao. Ndio kuni wangu ni wewe. Kati kimpago tumie. Ndio nimekuja sasa. Unaona mimi si mungu. Eh. Kata pole pole usiharibu panga yangu. Eh, jirani. Safi jirani. Pole usiweke nguvu yote. Mm. Pole pole tu. Na hiyo. Nenda kupikia ni. Hapa nenda kuchemsha matumbo kwa hapo hivyo. Yeye ni alikuwa anachinja punda huko juu. Hiyo sasa hiyo. Bado wako ulichukua nyama huko. Ah, nishukuru. Ah, asante karibu. Sawa. Kami niona uji ya juhu likunyo hapa. Sawa sawa. Kwa nyumba yangu ni chafu leo. Nasi na kifaji, kifaji yangu ilenda hapa. Sita mujirana naweza kuwa na kifaji. Kali ama nyumba kumbe. Ajirani. Yeye. Yeah, yeah. Niaje bwana? Ah, mzuri sana. Kwani umelala? Bana kumzika tu hapa hivi. Oh. Kazi imekuwa mzito? Eh, yeah, salama sana. Eh. Ndugu yangu na nyumba yangu imechafuka. Naomba kifagio. Unataka kifagio? Eh. Yeah. Fanyaje? Mm. Enda kuja na nyumba yako fagilie tu hapa. Ah, bwana, na nyumba yangu. Enda kuja na nyumba, nyumba fagilie tu hapa hivi. Sasa ndio baje nyumba bwana. Hata hivyo tu ndio. Eh, sawa.